Habari mpenzi mtazamaji wa Kimswahili Channel. Nikukaribishe tena katika kipindi kinachoangazia mambo mbalimbali kuhusiana na afya na kukupa njia za kuweza kujitibu mwenyewe ukiwa nyumbani. Kipindi hiki kinaitwa Kim na Afya Yako. Kinacholetwa kwenu nami Hakim Shakuru. Katika kipindi hiki unaweza kuniita kama Dr. Kim. Na leo tutaangazia ugonjwa wa fungus na tiba yake. Kabla ya kuendelea ningekuomba subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili usipitwe na video zetu zijazo. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha leo kinachohusu fangasi za miguuni. Na leo katika somo hili tunaweza kufahamu fangasi ni nini? Nini husababisha fangasi? Ni njia gani uzichukue ili usiweze kupatwa na fangasi? Na jinsi ya kuweza kutibu fungus. Twende kazi. Fungus za miguuni husababishwa na fangasi moja. Kibiolojia fangasi huyu hujulikana kama kwa jina la Tinea pedis. Na sasa tukatazame fangasi hawa Tinea pedis nini hasa chanzo chao. Kulingana na tafiti zilizofanyika hapa duniani inaonyesha kuwa fangasi hawa wanatokea kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni namna ya kibiolojia zaidi. Hii inaanzia mbali. Inaanzia huko katika mchakato wa chakula, yani kule tumboni. Katika tumbo kuna kitu kimoja kinaitwa insulin, ambayo ndio asidi hutolewa na kongosho. Na insulin ikizidi ndio hayo mambo sasa huja kujitokeza. Mambo gani? Ya fangasi za miguuni. Hii ni kwa nini? Mtindo wa maisha. Inatajwa kuwa ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi ni moja ya chanzo ambacho kinachochangia kutokea kwa hawa fungus wa miguuni. Na pia ulaji wa vyakula mbalimbali vyenye carbohydrate kwa wingi, yani wanga kwa wingi, navyo pia huchangia. Hii inatokana kwamba ukila kiwango kikubwa cha wanga na ukila kiwango kikubwa cha sukari kinasababisha insulini katika tumbo kuweza kuongezeka. Hivyo kuongezeka kwa insulin katika tumbo kunaanza kutafuta wapi pa kupenyea. Hivyo hujitokeza katika maeneo ya miguu kama moja ya athari ya kuongezeka kwa asidi tumboni. Fangasi hawa hujitokeza moja kwa moja mpaka katika nje ya mwili, yani sehemu za vidore na sehemu za miguu. Huonekana kwa macho. Sehemu iliyoathiriwa ni rahisi kuigundua, maana inakuwa nyeupe. Pia utoa maji maji kama uteute fulani unaona tanata na unaotoa harufu kali isiyoweza kustahimilika. Pia eneo lililoathirika linakuwa na mwasho mkali, hali inayokufanya ushinde kustahimili kujikuna. Na mara nyingi bakteria hao hutokea katika kidore cha mwisho, cha kati, hata na kile kilicho karibu na dore gumba. Tutazame kisababishi kingine. Inatajwa kuwa kutembea sehemu yenye unyevunyevu ukiwa peku nayo pia huchangia kwa kiasi kikubwa, maana maeneo hayo ni rahisi kuwa na bakteria. Na maeneo mengine ni yale maeneo yenye madimbu ya maji. Hasa ukitembea na maeneo yenye madimbu ya maji na huku ukiwa umevalia viatu, hakika kiatu ndani yake kitaweza kupata unyevu. Hivyo na mguu utaweza kupata unyevu pia. Na kadiri ukiendelea kukivaa kiatu hicho na ukiwa umetilia soksi yake, hivyo itakuwa ni rahisi sana kuweza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Maana ukivaa kiatu kwa muda mrefu, saa zote uweza kutoa joto. Kisababishi kingine cha fangasi hawa miguuni ni kuazimana kwa viatu. Hasa kwa wale ndugu huwa ni rahisi sana kufanya jambo hili. Hivyo basi, mtindo wa kuweza kuazimishana viatu pia huchangia. Maana mwathirika wa kwanza aliogua fungus ni rahisi sana kumwambukiza mwingine endapo akiweza kuvaa kile kiatu cha aina moja. Kisababishi kingine ni kuvaa soksi ya aina moja kwa muda mrefu na kukaa nayo muda mrefu bila kuifua. Leo uko nayo, kesho uko nayo, kesho kutwa uko nayo, mpaka wiki nzima haujafua soksi hiyo. Hiyo pia ni moja ya njia ambayo huchangia. Njia nyingine ya kupatikana kwa fungus ni kumaliza kunawa miguu ama kutoka mariwato kuoga kisha ukashindwa
kujitakasa vizuri miguu yako. Yaani ukashinda kuifuta maji yote kisha ndo ukavaa kiatu. Ni moja ya njia ambayo uweza kuchangia kupatikana kwa fungus. Nini sasa ufanye ili uweze kuepukana na tatizo hili la fungus? Moja ni kubadilisha mtindo wako wa maisha kwa kupunguza kula vyakula vyenye sukari kwa wingi na pia vyakula vyenye wingi wa wanga. Endapo ukizingatia ulaji wa chakula bora, itakusaidia kuweza kuweka uwiano wa asidi tumboni. Jambo jingine ili kuweza kuondokana na tatizo hilo la fungus, usitembee peku peku maeneo yaliyokuwa na unyevu. Baada ya kuyatazama hayo yote, sasa tuende kutazama nini hasa tiba ya ugonjwa huu wa fungus. Ili iwe rahisi kwako kukumbuka, ningekuomba uchukue kalamu na karatasi. Kisha andika nukta muhimu nazozitaja hapa mbele. Moja, maji ya vuguvugu lita moja. Mbili, limao au ndimu. Tatu, apple cider vinegar au vinegar ya apple. Hii inapatikana kote kwenye maduka makubwa. Nne, kijiko cha chakula au kijiko cha meza. Tano, beseni. Baada ya kuwa umeviandaa hivyo vitu vyote, sasa fata maelekezo. Utachukua apple cider vinegar au apple ya vinegar vijiko viwili, limao vijiko viwili, kisha utavidumbukiza vyote katika yale maji ya uvuguvugu. Baada ya hapo utavitilia katika beseni, utaweka miguu. Ukishaweka miguu yako, uiache kwa muda wa dakika 15 mpaka dakika 10 mpaka ile dawa iweze kushika sehemu zote za miguu na maeneo yote yenye majeraha. Endelea kufanya hivyo kila siku mpaka pale utakapoweza kupona. Kumbuka, pale unapokuwa umetoa miguu yako, ikaushe vizuri aidha kwa tishu ama taulo. Kisha nenda pumzika, utarudia tena hivyo kesho. Kumbuka, turudia soksi. Soksi zote hakikisha unazifua kwa dawa maalum. Unaweza kutumia deto kwa ajili ya kuweza kufuria soksi zako. Kisha na viatu vyako hakikisha unavifulia deto. Na baada ya hapo unaweza kuvianika kwa muda mrefu. Ni hayo tu. Na huu ndio mwisho wa somo letu la leo. Tumeangalia fungus ni nini? Nini husababisha fungus? Fungus zipo za aina ngapi? Namna gani ufanye kuweza kuepukana na maradhi haya ya fungus? Na mwisho tumeweza kuiona dawa inaweza kukusaidia ama kutibu kabisa tatizo hili la fungus. Usisahau kusubscribe. Hii ni Kimna Afya Yako. Tukutane siku nyingine.